Na mwingine anauliza, anasema ina misahafu mikongwe simima, umeandika simima, labda sio mzima. Mibovu siwezi kuisafirisha wala kuigawa, je, nifanye nini? Qurani ina heshima yake, kwa hivyo hutoitupa ovyo ovyo. Ikiwa unaweza kuitia katika sanduku kwa hifadhi nyumbani kwako, fanya hivyo. Ikiwa haiwezekani, kuna njia nyingi. Njia moja ni kwa maulama wanasema, ama ukaitupe mahala mbali kwenye visima cha mbali kilichokuwa kimehamwa, watu hawatumii tena mbali, utie uitupe mule. Na pia kauli nyingine ni kwamba uizike katika chini ya ukuta wa kitu kitukufu kama msikiti, kwa sababu pale watu kawaida hawendi kufanya haja zao, umefahamu eh? Au utakwenda kuitia pwani, utafunga pwani, itafungwa jiwe na nini, itatupwa pwani, itazama katika maji. Cha muhimu ni kwamba isiweke, usije kuitupa pahala au kaizika mahala, usichoe moto eh? Usichoe moto, moto mpaka hiyo ni kwa dharura ile kwa haiepukiki, wanasema ulama. Na riwaya ya Uthman bin kachoma moto ina mizozo, kwa maana alichoma moto misafu ina mizozo. Kwa hivyo usichoe moto, utaizika mahala ambapo kwamba unahakikisha hapa watu hawapiti wakafanya haja zao, wala hawapiti wakakanyaga, iko juu, kuna chini, kuna misafu na kanyaga. Kwa hivyo yote hayo najuzu, lakini utaangalia njia ipi iko salama zaidi, lakini hutoi, acha ovyo ovyo, au kuiweka pahala ambapo kwamba itaweza kuchafuka au kuchafuliwa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa hikam.